Nyumba ya wageni katika Biblia sio guest. Ni Kumbukumbu la Torati 10, room maalum ya mgeni. Sio guest. Walipotoka kutembea, kwa sababu mimi mwenye nyumba sina connection na hii mimba, sina connection na huyu mwanamke, sina connection na Yusufu tangu amekuja, sina connection. Walipotoka kutembea kwao, walipokwenda zao, jamaa akaleta barua, watu wengine akawaleta, akawajaza kule kwenye kataluma, wakajia full. Revival inazaliwa, kataluma imejaa strangers, watu hovyo, watu wasio na thamani. Unaisaje kuwa connected na vitu visivyo na thamani? Strangers, watu ambao ani amewaleta tu kwa sababu ya kukosa connection, akashindwa kujua hii mimba ni mwokozi wa dunia anazaliwa kwangu. Biblia inasema nje ya kambi kulikuwa kuna shamba la mifugo, kataluma imejaa kwa sababu wanakuja ili kumsaa mtoto. Yule anayezaliwa ni savior. Praise God. Huyo anayezaliwa manake kwanza anatuconnect na mwenye nyumba. Huyu anayezaliwa ana connect na vitu livyo navyo. Sasa hana room. Biblia sema hawa walikosa room, wakaenda kuconnect na wanyama, wakaenda zao ili ujue ni kweli. Biblia inasema pale aliposaa, sema kumbuka story, mtoto akazaliwa amekufa. Badala connection iwe ni Mungu, Yesu na wanadamu, ikawa ni Yesu na wanyama. Biblia inasema hapo hapo kulikuwa kuna wafugaji walipo mamajusi, walikuwa fundi jenzi, walikuwa madobi, walikuwa wachungaji. Maana kwa sababu wanachunga na mtoto amezaliwa kwenye mifugo, nyota ikaacha ile nyumba, nyota ikafuata wenye kufuga, ikawa connect. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka, malaika wakaanza kuimba na mamajusi wakaanza kuimba, wakaondoka wote. Sasa wanaimba, wamebeba dhahabu, wamebeba vitu vya thamani, wanakwenda, wanaingia, nyota inawaongoza mpaka pale Dorothy ya juu chochote. Wanaimba, wanasema hosana. Anauliza nini? Anaambia hapa kwenye nyumba yako amezaliwa mwokozi. Ujui tu wewe, lakini kuna mtu ajabu amezaliwa hapa, sisi tumekuwa connected na yeye. Yesu anazaliwa nyumbani kwako. Jui. Ni vizuri to search our priority set in God. Vipaumbele vyetu ni gani? Nini kipaumbele chako? Praise God. Kataluma, rumu yako wewe na Mungu ni Jumapili tau kwenye hori ya Mungu. Yani Yesu nampa kispesi ya Jumapili masaa matatu. Utaki mambo mengine sana. Ile kataluma umeifanya store. Wageni wowote ambao hawakuwa na maana wakiingia ndani ya kataluma inaitwa ni store. Yani imekuwa tu ni eneo tu lisilo na vitu vya thamani sana, visivyo na mpangilio mzuri, viko kule ndani. Mwokozi wa dunia akazaliwa, akaconnect na mifugo. Mifugo haikumsukuma, mifugo haikumuondolea rumu, japo ni padogo. Ng'ombe wakasema hapa hapa tutakula, hapa hapa ukiwepo tutaishi, hapa hapa ukiwepo. Ng'ombe wakatulia pale pale,
ng'ombe wakakaa, ile connection ikaenda kwa wafugaji. Angalia ile connection imeenda mpaka nyota. Ile nyota ilipaswa imwakie kwenye nyumba ya huyu Bethlehem, lakini kwa sababu ya kukosa kujitambua, ile nyota ikang'aa upande mwingine tofauti. Hakujua mpaka Yesu anazaliwa kwenye hori lao. Lack of connection. Kama ungeconnect, kwa nini walipokuwa hapo rumu ikose watu? Kwa nini Yesu wakati bado tuko naye bado rumu imejaa asira, uchungu, wivu, mashindano, manung'uniko, lawama zimejaa? Yesu anakosa rumu ndani, tunakosa uponyaji. Keep on watching Covenant TV. Distance is not a barrier.